Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na gazeti la Uturuki Takvim limeripoti kuwa klabu ya Fenerbahce inavutiwa na kumsajili mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta kutoka Aston Villa katika dirisha lijalo la uhamisho wa majira ya joto. Nahodha huyo wa Tanzania alijiunga na Villa katika uhamisho wa msimu wa baridi baada ya mshambuliaji wao tegemezi Wesley kukumbwa na jeraha kubwa. Samatta ameshindwa kuwa bora kama ilivyotegemewa na wanavila wengi waliofuatilia tangu akiwa KRC Genki ya Ubelgiji. Tangu kuwasili kwake hapo Villa Park, amefanikiwa kufunga bao moja tu la ligi katika michezo 12 ambayo alishuka dimbani. Kulingana na Takvim, Fenerbahce inafuatilia sana hali ya Aston Villa na itatoa ofa ya kumsajili kwa mkopo ikiwa klabu hiyo ya mjini Birmingham itashuka daraja. Nadaiwa kuwa Mbwana Samatta na Aston Villa wana makubaliano ambayo yatamruhusu wajiunge na klabu nyingine ikiwa timu hiyo haitasalia katika ligi kuu ya Uingereza kwa msimu ujao. Samatta mwenye umri wa miaka 27 pia amehusishwa na kuhamia katika timu ya Galatasaray ambao ni wapinzani wakubwa wa Fenerbahce, na kuna uwezekano wa kuwepo kwa vita kubwa ya kuwania saini yake kati ya vigogo hao wawili wa soka la Uturuki msimu huu wa joto. Kwa sasa Mbwana Samatta yupo chini ya mkataba huko Aston Villa hadi Juni 2024.